tunaenama intro nakunye tujuze. Hi guys, welcome back to the Miranis Family YouTube channel. Hapa ni nani? Miranye mwenyewe. Na hapa ni family mwenyewe. Si tumewakawia. Yaani amtupei amani. Hata mtu aishi Nairobi na amani. Kila saa YouTube. Kwa nini mlitutupa YouTube? What happened? Hey! Tumerudi. We are back officially are back. After a quality time. Many years. Tuliwapatia quality time to. Tunataka listen to miss. We are born. After Kitalo did you post anything by the way? I did post anything. Yeah. Lakini tutarudia makosa. Makosa ni yetu. Hata before tuanze tuambie tuko hapa kufanya nini. Na tuona vile tumengara. Infinite horizons, eh? Mm-hmm. Akwambia. This is a new baby in town, no? New baby. The most beautiful baby yes. in town. Yes. So guys, tuko na Jaza Gari na the Miranis. I think wameiona. Yeah, wameiona TikTok, IG, Facebook, wameiona. So today officially my letter kwenu. Mhm. Kwamba Jaza Gari imefika hapa. Date tukonayo. Mhm. Pesa tukonayo. Uh-huh. Activities tukonazo. Location ipo. Yeah. So in short, tunawaletea Jaza Gari na Infinite Horizon. Yeah. Tumeamua round hii tunataka kuenda na fans. Na friends. Tuende tukule pamoja. Mhm. Cheze. Mhm. We have all the fun together for the whole day. And that will be on either 15th or 16th. Well, Daktari, the 16th. Oh, the 15th or 16th. Oh. We have two dates. It's either 15th or 16th. We are only paying 7,000 shillings. Only. Yeah. Only. Per person. So guys, ngoje ni kwanza. Najua mnashanga hizi ofisi ziko wapi. Ofisi zao ziko toto, ruaraka toto. Kari, karibu sana tuna police station. Toto ni petrol station. Petrol station. Ama wale wa petrol station ni gas station. Yeah. Mafuta ya gari hapa. Tuko hapa. Ofisi ziko pale. Yes. Kama unataka kubook, fika pale. Hapo kwa posta chini kuna namba, piga utapatiwa details za kubook. Ya, ukienda kwa sema tu mimi nataka kuwa na Miranis, mimi nataka the Miranis, the Miranis, the Miranis, the Miranis. Say, get ready! Ni watu wa mko ready. Tujaze hiyo gari. Pale kaivari. Hapa, it's all about sharing laughs and creating memories that lasts a lifetime. Ready to embark on an expedition to uncover hidden gems? Tuache kuulizana, uko ni wapi? And what's an adventure without good food, drinks, and music? Hii sasa ndio inabamba. Ukipiga safari na sisi, utakuwa unapiga hivi. Ukipiga hivi hata hakuna mtu anahata na bota na wewe. We'll take you on a journey filled with excitement, connection and unforgettable memories. Have a meeting. We will engage in exciting games, more games, dance, create dancing routines, create new friendships and unforgettable moments. Rocky me gonga sisa kula. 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 Kula.
What are you waiting for? Unangoja? Join us on this epic journey to Jazegari with Infinite Horizons Limited. Every moment is an adventure and the possibilities are endless. Infinite Horizons, where dreams take flight. Anyway, babe. Leo tusha, yani hiyo tumeihype yo kweli. Sasa tuhype tunafanya nini leo hapa? After many minutes. After many years, we are back with a serious video. By the way, this is a very serious one. After hapa mnaona zingine banger after banger. Hey, back to back. Kabisa. Zinakuja. So today we are doing a challenge. It's what we call it. Like tumeinfluenciana aje. Zile vitu tumeinfluenciana. Tunataka tuambie watu ni nini siku anafanya, saa hii nafanya. Ni nini? Au kwa unafanya, saa hii unafanya. Exactly. Ama? Uko tu sawa mkubwa. Yeah. So guys, nasemanga ladies first. Yeah. So mimi ndo naanza, si ndio? Mwanzo. Ndio. Okay. So guys, ni nini siku anafanya? Anafanya nikafanya. Moja, point number 1. Kuosha vyombo. Aiwe, mimi nimekuwa first boy. Ose, hii kwetu tulikuwa tunakula breakfast, lunch, supper. Hey. Squeezy. Nakula breakfast na supper peke. Lunch tunainama. Tunainama. Ivo. Tunainama lunch na pita. Si ati nijua tuwezi kula lunch. And huyu tumbo wake sijui ni ndogo. Mimi nilizoea hivyo kutoka. Ulikuwa unateseka babe. Si kuteseka. Hey, jumi squeezy kuliu ni mimi. Na nime add weight. Makiu nime add weight. So weight umetoa. Ai tunajua. Sijui. Kwako mkubwa. Me mix you. In fact mimi nimezoea hivyo. Mimi ukula asubuhi, jioni. Asubuhi, jioni. Maisha ya Nairobi pia ni ngumu. Ukula sana. Uwezani. So guys, imagine nilizoea. Sasa hii nimezoea kabisa. Sasa hii mtu anakula asubuhi na jioni na shiba haraka. Imagine na shiba haraka siku hizi. Chakula kidogo. Oh, okay, nimeshiba. That was not me. Yeah, so like you test, babe. Kama unateswa warudi tu kukula lani. Siteseki, guy. Wewe mimi nateseka kukula. I never be me. Babe, kwa hiyo point. So naficha point zapa jivo sana. Kwa hiyo point, ulikuwa unakula sana. Sikizi, umepungu. Okay. So sio ni point yangu tu unaisema. Si, naiongeza nguvu. Okay. Basi sema point yako. My point? Yes. Point yangu? Kuwasha steamer kila mahali. Baby, hiyo ni point yangu. Niko nayo hapa. Hata mimi niko nayo. Ndio hii hadi nikuonyeshe babe, turning off life. Msichana alikuwa anawasha steamer kila mahali. Yaani ako kitchen lakini bedroom zote zinawaka na ni mchana. Sitting room inawaka, hadi security nje inawaka. Wow, babe, security. Ai. Akiwa anadanganya for. But lights hiyo namna kweli. Mnajua kwenye anatoka? Dandora. Wasacha niwaambie, I can explain. I can explain. That is only free. Sisi kule tulikuwa tunalipa stima. Sasa stima tulikuwa tunawasha kila mahali. Na hakuna bili inakuja. Aki tutashikwa. Na nani?
Silabda watu wakinatua za sikia. Lakini sikuizi tunalipa, acha ni wambie. Sikuizi tunalipa, sikuizi tulikuwa na token. Lakini kitambo. Kitambo hukukua. Kitambo sisi, mi sijui. Mtu wa Kenya Power akipita hivi. So, like sasa, like mimi nilizoea babe, stima hii inafaa tu kukua kwa nyumba. So, wacha nyoleo. Nasikia rangu wati. Umacha stima kwa hondi kuzime. Actually, tuliko sana. Iyo nikutuwa kwanza. I think you're the first thing tuliko sana kwa ndoa. Mina linyoa the first thing tuliko sana na eliju ya lights. Mina shangawa msichana kwani achomeki. Aski kama kichwa inauma na hizi lights zote. Baby, kwa shua ama ulikuwa na kupa bili ya stima. Si bili ya stima. Azimu. Mi si mtu wa lights. Hata wananijua hata nikiwa kwa nyumba. Karibu nikae kwa giza. Imagine sasa squeezy. Mimi ndio ana staki lights. Ala. Like kabisa. Eh, baby nyo yu na umenibadilisha. Staki light kabisa. Hata nikiwati na light wana nikama. As in, mimi nimezoea kukaa kwa computer most of the time. So, your light is too much. Ukiongeza ya light tena ya bulb. Utaki. Staki. Yeah. So, niyo point yake. Yake mzama point yangu. Iyo ni point taken. Ingine. Hata ulisema yangu ya mimi. Sawa, hata niseme ingine na najua yuko nayo. Guys, nape mimi kwa hivyo, mimi, hey, mi am a morning person. Iyo ni point yangu. Ah, relax. Guys, mi am a morning person. Sawa. Mm-hmm. Mimi usiku, mi ni mnyonge, ni ile tu serikali saidia. Siku na konga tu hivi. Nasikia tu usingizi. From 8. Anamu sikia usingizi ngini hapo. Mm. Nili kwa langata saa moja. Anamu kakesho yake hata siya hiviki. Anaeza lala tando ni ya maji. Haa, ni ya maji bebo. Aaaa. Wewe. Aya pana. Ziko hivyo serious. Bebe uli nisumbua. Iyo, siku za kwanza hali nisumbua. Siku za kwanza miya linyo. Alikuwa tu alibeba. Aki ngoja bebo. Kuangelea kubebwa. Squeezy na... Acha niambie watu mbona acha niambie watu mbona nasema kubebwa. Guys, mimi nilikuwa nimeolewa. Nalala hivi. He, mpenzi wangu ananyakua, ananibeba vizuri. Yaani ilikuwa tu soap opera. Mimi kusaidi bibi, yeye nyakua. Yo ni mbo ingine nakuja na nilikuwa nyakua. Nikaandika hiyo song, sio? Sasa ananinyakua. Kaandikia Michelle hiyo. Eh. Ananinyakua. Anakuja kutuma vizuri, ananifunika. Kama in case nilikuwa nimedress up, kwanza hii ni point yangu. Bebu siseme. Sasa like vizuri kabisa. Mhm. Like I know she niko comfortable nikilala. Siku hizi. Ananibeba hivi, ananiweka chini. Pa. Anambeji, anamchukuma, tuwele. Ena menizoya hivyo shuali, nipoa haki ni wazi. Bebe, nikikuwa ulikuwa kilo ngapi? Nana, menifanya nikakuwa hii kilo. 48. Bebe, pambana liyako. 48. 2 years bebe, later. Bebe, kuleza niyesha juni menona? 2 years later. Goja, nijibu kwanza. Wezi. Wewe, uu naka. Na wendo nafana nona. 2 years later. Mtu wako 60. 68, amelikuwa 65. 64. Karibu na 65. Hii ni hiyo time. Ata sayi ni mikat. Sayi umeongeza, sayi ni kama 70 yako. Guy, 70! Kuna nguo zimekataa kuingia kwa mwili. Aki wa sisi na nguo. Nani hapo anataka kunichonea na nguo? Na mimi nguo zangu za harusi na vaa mpaka leo. Lakini babe, wacha nikwambie. Wanaume wanafanyanga wanawake. Wana add. Aje. You guys have proteins. What do you expect? But you want. Shut up. Me or you? Both. Anyway. Hey, wase. Msijali niko na gym hapa juu. I'm still doing this thing. Very soon. Narudi 50. Sasa niende 55. Bebe hapa kwa kulala. Kuna lala kama kuku. Asubuhi 6. Ndio usingizi yangu inakuja. Mtu ameshaanza kuniongelesha.
Nimelala lakini naongeleshwa. Hata saa nyingine naamka na shangaa niliongea nini? Karibu. Nitoe siri. Karibu ji, unajichomeanga? Unajichomeanga? Kweli? Nimejichoma. Mimi najua siri zako zote. Zinaweza kuwa umenificha. Nifaki mimi nilikuwa kulala asubuhi. Sasa asubuhi ndio usingizi ndio tamu. Lakini kwa hizi amka peke yake. But I think excuse me nimelearn kuamka bila kupiga kelele. Sawa, baby. Hata kama umeongea point yangu. Si unaona ndio? Okay, sawa point nyingine. Sasa mimi acha niseme point. Baby, hapo kwa communication. Kwa communication. Mimi by the way ni mtu I speak when I want. When I don't want, I don't speak. Especially to new people. Si rahisi unipata nikipiga story mingine. Mimi ni mtu niko reserved. Lakini siku hizi I think that from video za kwanza mkiona vizuri. Nilikuwa tu sauti yangu si. Hata sasa sauti yako chini, ongeza babe sauti. Convince them. Sio kubwa sana. Hapo sawa. Yo kelele sijuangi, my friends. Sauti yangu iko tu hapo. From communication part. Sisemi I was poor, I was trying. But nowadays I'm very good. You are courtesy, trying, you are still trying. Courtesy of family mwenyewe. Sijui niongeze, ama hii ni point nyingine. Nitaisema baadaye. Naweza sisitiza kwa yako. You know, hata mimi, I'm proud of myself. It was nice doing business with you. Yes. Hapo nayo babe, hata mimi najisalimu. Mimi bibi akili kwa mpole. Mimi hadi kwa shanga na kuhandolaje. Na ulikuwa kelele. Mimi kutana na mtu ujui. Dai, ujui? Ujui utamhandolaje. Juu, anaongea kama 20 minutes ndio uongee. Oh my God. I'm that bad. Na kwa familia yao, yeye ndio mpole. Guys, ngojeni. Mimi nashindana nikiwaambia one day. Nda yani I think niko tuko tuna any family gathering, one family yetu. Watu wa wanyamazi. Tuna compete. Karibu nijiulize, karibu nijiulize nilifanya makosa kuoa. Ama Guys, let me tell you. Mimi acha ngombe. Mimi nyamaza nikilala. Nikilala nayo nimenyamaza. Lakini kama bado anaona, lazima ataongea. Bado anaona. Ai, wow! Me a dog. That's why si yeye lala asubuhi. Bora tu ameamka. Anataka kuamka pamoja na mimi. Kuna siku uliniongelesha nikaumwa. So gani? Hata wiki haijaisha. Kwa nini? Ai. Siku yenyewe niliamka. Nikapata unaniangalia. Kidogo nikatafuta usingizi asubuhi. Kuingia kulala tu hivi. Nasikia tu kwa masikio yangu bra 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 bra. Ilibidi niamke my friend, huwezi la. Acha niwaambie mbona. Acha ni explain kwa watu mbona. Guys, imagine my husband anaendanga kazi. Kuna pasi jamuona a whole week. Sasa kirudi, niko na story. But tunaongea kwa simu. Kwa simu story zingine. Kuna muda. Video call. Babe, sikia, kuna udaku zingine azibambi sana juu pia namuuliza kwanza je uko na watu kwa area nambe sasa kuna udaku uwezi mpeka kwa nawasi una watu kwa peke yako temko tu nyinyi wawili wiki nzima nimefungia udaku akirudi hiyo siku nasikia tu nimpe yote siwezi lala ah lakini babe sasa nataka niache na mimi napenda udaku but nimelearn ku Bebe nishapata point yangu ingine. Nimekufunza kwa mdako. Hapo unasema ukweli kidogo. Guys, mirenya kwa hapenda kusengenya. Okay, so kusengenya. Udako ni udako, hakuna anga.
sawa ku kuna story na udai ku discuss vitu. Unamwambia a react ako tu sawa squeezy. Hey, hadi pia ananiambia sijakupia baby ni moto. Nice one. Eh, uko sawa babe? Aiendelea hivyo. Ya kweli. Hivi. Mimi nataka tu zoda yako ndazipokea. Hakuna uda kutamu kama ya kapoli. Juni koshua aende kwambia mtu. Na hapo shua sendi kwambia mtu. Iko tu hapa hapa. Yes. Kwanza tuna wacha ukisikia tuna tumedakwa mtu. Mhm. We are at our best moment. Hey, yeah, this is your best. Unaona watu wengine wanafanya yanga sijui anaenda kula kuku, sijui anako wapi, wameenda sijui Dubai. Best moment. Sisi yetu ni udaku. Pale kwa Dubai lakini hata uongeleshi. Exactly. Mko tu mnakaa kama mnasoma gazeti hata kwa hiyo ndege mmepanda. Baby lakini Mungu anatubariki kwa Dubai. Unasikia aje? Baby lakini Mungu anatubariki. Tuseme amen. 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 Nasikia aje? Mm. Umesikia kitu yenye imefanyika kwa jirani? Hapo bwana yako kwa hapa aongea anasema, "Mm? Ati umesikia? Sijui." Endelea na gazeti yake. Nyinyi bwana mjui maisha zangu. Maisha tamu ni kudakua. Sasa mimi umesikia hivi ilikuwa ni cheke. No, no, you are not even reacting. Ndio hebu rudia. Alafu nikikosa kureact, karibu niuliwe. Mimi na bamba, mimi na bamba, mimi na bamba. Sawa pole. Sawa, ni mimi na sana point. Yeah. Lakini nimeshasema ya kufanya mdaku. Oh, mimi ndio. Si nimeifikiria tu. Mm. Hii baby. Mhm. Eh, mimi si kwa mtu wa kamera. Mnafaa kunipigia makofi. Anda. In fact, siya tunelikuwa kamera shy, but sikuwa napenda tu kamera. Misi mtu wa kamera. Hata ukiangalia the our first videos, nilikuwa nyuma ya kamera sana most of the time. Hata ukiangalia videos tumefanya hata za choirs from nyuma. Sikuwa na mgeo kwa kamera sana. Ni ukweli. Bara melan tu pole pole. Pole pole. Eh, jiangu. Ni mimi. Hizi niko hapa. Atoki kwanza na niko hapa na nyinyi. Kabisa. Good job babe. Mtaani. Eh, kabisa. Ah, mimi kwanza nafurahisha. Eh, babe. Twingine. Wasi. Mimi nilikuwa nalanga na nguo. Nikupita mistake. Point ni moto. So guys, mimi nilikuwa nalanga na nguo. Eh, nilikuwa na vest, sweat pants, socks, hood. Nalala. Wait until I met Mr. Mirani mwenyewe. Hapo unanyongwa. Nyongwi, we, uju ni kwa comfortable, babe. Ay. Ado. Wacha. Wacha nipate miranyi. Sikuza kwa hala pala shanga, mwanaume. Unatoa nguo. Ay. Ay, unatoa nguo mimi na, na shanga, unatoa nguo na mimi. Mimi nilikuwa ajua. Tavaa nguo. Tanini na vaa tu nguo na lala. Guys, imezoea. Squeeze. Chief. Seriously. Unavaa aje nguo hebu tuambie hapo kwa comment section. Wewe kuna watu sahihi bado wanavaa nguo. Hapo kwa comment section. Utavaa aje nguo? Ukilala. Ukose kunyongwa. Kwani dera? Unageuka aje? Hai, mimi guys mimi nilikuwa nalala na nguo. Eh, lakini squeeze. Excuse me, bro. Hata nini utaanza tena ku mimi sikuwa na mind, sina mbara tu. Eh. Anyway, msijaribu hivyo kama mmeoana, msijaribu kitu kama hiyo. Mimi kama nimekula zangu zote, yani unazikula tu. Baby. Hii
na kuwekea crown. For real? Yes. Etiquette. Mimi, I think. Maisha ilikuwa imenigonga sana. Mimi hata kwambia mtu thank you ilikuwa ngumu. Atinishine thank you, thank you. Nauliza mtu inje inaenda wapi? Inaenda pande hii. Mimi nakwambia tu okay. Squeeze ni kusema tu. Rudi, rudi umwambie thank you. Rudi. Mimi si nimekufunza ku appreciate watu na vitu ndogo. Hiyo umenisaidia baby. Hiyo umenisaidia. Ni mzuri imagine. Umenisaidia. Yeah. Na hata fans wangu nawapenda. Sijui you meet wengine in person lakini hata mtu aki comment anaambia tu nawapenda. Yaani yaani naambia ngat to think. Yaani na feeling tu poa nikiwa reply. At least unajua guy aki ameni reply. Imagine. Yeah, so and we reply all the comments. Yeah, in case to miss yako. Tujaribu. Yeah, sure. Tujaribu to we reply or in case to miss yako maybe mwe reply kwa zile video za kitambo maybe hatujaiona. Mm-hmm. Ama my husband hajaona. Lakini tukiona be sure tutakureply. Kwanza kuna watu wenye wame kuna babe si nikwambia mtu anafaa tumpigie we'll call you, you know. Mm-hmm. Yeah, kuna mtu anafaa kumpigia. Tujasahau nini? Ni nani kweli hiyo nayo? Unjoo. Kuzi unasema asante. Thank you. Hmm? Hey, vitu ndogo ndogo na appreciate. Babe, yangu. Actually, hizo points zilikuwa tu zangu. Ingine babe ninasema. Ninaona kwa appreciation. Hata mimi naji appreciate mimi nimefanya kwa hiyo. Hasira yako. Kuzi hasira yako umepunguza. Nikiwa mtu hasira yako inapanda kufanya ngatu hivi. Punguza. Punguza hasira. Si unangi aje kukua na hasira. Acha niwaambie kitu. Tell me why tunapita town. Alafu watchman, watchman of all the people anashika bibi yangu matako. Karibu ni muue. Yani nilikuwa na muua. Sasa na huwa mtu bibi yangu pia amenishikilia ati wacha wacha wacha. Wacha kwa nini? Sipendi drama. Baby acha mwambie. Naona zimecha zinaongeanga. Sipendi tu drama. Rojo. Ah. Sipendi mapenda tu chaos. But I can be dramatic. Lakini sipendi tu vita. Hey, that was bad. Yani. Bibi sio peke yake. Mimi nilikuwa mbaya. I think nilikuwa na hasira but ina reduce to pole pole. Sasa na uko nayo. I'm learning to. Nimejaribu. Guys, nimejaribu. Mimi I'm learning to solve things na silence. Nikiona hii inafanya nikuwe na hasira, afadhali ninyamaze. Hata babe kuongelea hiyo ku solve issues. So guys, every relationship, be it in family, be it in parent better, ama a parent child, be it in husband wife, be it ni employee, employer, lazima kuna kwanga na hizo na ni differences. Hizo hikash. Yeah. So si tukikuwa na issues. Mimi nule mtu nataka nga solve your issue hapo. Excuse baby, na appreciate una learn kusolve issue. You don't run away from issues. You know, at least una appreciate. Excuse at least umeko ule wa, hey, Becky. Una kelele nga nga. Unisitangu. So babe, kuna ile nye, unuwa kitambo, yyo sirako. Kikuwa na issue, unajam, unaenda. Yeah, you could walk out, niende, ni watch squeezy, ball. Squeezy, yonda kwa, yeah, like, squeezy at least anaka, tunasolve, tunakuwa sawa, vitu zinaendelea. Petty, uyu, ni petty sana. Yeah. Squeezy uko sawa. Goja, hapo kwa sikia, petty. Positive vibes, high five. Hapo kwa petty, high five. Nini? Bibi roma peti, lakini wanaume tu wana, ukiona tu, yani wanaume nyinyi. Ni mapenzi, yani. Tunataka mapenzi, kupendwa. Yeah, but good job. Ah, wewe, sahi, wewe at least, the man of my dreams. My future husband. Yeah? My future husband.
Then my future husband. Baby, ni my sub point. Oh, when do the sub point? Umemaliza zote. Mi actually zangu ras meisha. Zimeisha? Eh. Hata kata zangu ni kama zimeisha. For it. But baby, excuse me. Mi nasema, excuse me, you are a school teacher. Nimekufunza kupiga stories. Sema vizuri baby. Aje. Mimi sikuizi na kupigianga story kali kali. Ninakwambia sikuizi eh like ni since kitu nimekuwa influence nayo. Oh. Mm. Wewe at least sikuizi ni storyteller. Yaani tunapelekana hivi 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 hivi. Ndio. Uniache. Sikuachi. Storyteller. Yeah. So guys, ni watu points zimeisha, sisi zimeisha. Atukumbuki zingine labda. Ziko mingi yani. Hizo ni zile baadhi. Yeah. Mhm. Cha muhimu ni ku appreciate everything regardless. Sure. Yeah. Ara ni ku ara tu kwa situation gani? Si appreciate. Kwanza hey, kwanza Mungu wewe ndio tu appreciate zaidi. Yeah. So this far with thank God. Yeah. Mhm. Hey, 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 what's it? Yeah, I think apa. Yaani naona vile umetona hivi. Tuko zile zile harakati. Ah, wewe harakati. Tuko zile harakati za kufunga. Za kujaza gari. Za oh, za kujaza gari babe. Yeah. Ah, kiti mba kuiri. Anyway guys, I think mami video shwa malizia hapa, sino? Namalizia hapa, see you in the next video guys. We love you so much. We love you. Make sure you go to our channel, subscribe, yes, like and share. Our Instagram accounts. Yeah. Tukona the Miranis family Instagram account actually guys. Go and follow us. Mtu follow. Our Facebook account. Uh-huh. Miranis family. Ala tukona individual. Yeah. Account Miranyi Enoch utampata IG, Martha Nyanchama IG na Facebook, same to Miranyi Enoch Facebook na Instagram. Yeah, TikTok tuko pale, tuko pale Miranyi's family pale TikTok. Changanya changanya video. Yeah. Alice, thank you so much, tunawapenda, see you in the next video. Bye bye.